Ah, karibuni. Look, it's finished. Ya kiazi au ya denga? Asante. Eh, asante kwa uzuri eh. Biashara ilipo ngumu sasa hivi. Ah, majibonge. Ah, karibu mteja wangu. Ah, yani kama pedo wewe ukosi hapo. Hebu nipe kama zile za jana. Za jana zilikuwa nzuri eh? Nzuri sana. Ukiendelea hivyo tutakupa tuzo unajua. Asante. Sasa maisha magumu sasa hivi. Sasa hivi biashara hata mimi imekuwa ngumu. Hata wewe siku hizi sikuonioni. Ah, sasa hivi mwanangu vitu vishabadilika sana. Ah, naona unaelekea kumaliza. Namaliza wapi ndugu yangu? Mtaji ulikuwa mdogo kwa hiyo leo sijapika vitu vingi. Usiweke, usiweke. Unajua hizi za watoto wadogo hizi. Haya. Haya basi sawa. Asante. Haya. Eh, Mwenyezi Mungu endelee kunibariki hivyo hivyo. Ah, jirani. Naona maelekea hivyo. Naelekea wapi ndugu yangu mtaji ulikuwa mdogo? Ukiona hapo angalia. Hapana, yani ukiona hivi maana yake nimepika kidogo. Karibu. Kwa hiyo sasa naweza nikapata za 1000 hata za 1000 labda za 100 ngapi? Zimebaki kidogo. Na wewe unapenda za viazi mwanzo? Na vipenda tunajua tena pale nyumbani. Sasa za viazi zimebaki kidogo. Watu wanakula. Kishua. Zimebaki 5 tu. Hizi zingine za dengu. Ah. Eh, utatumia? Yesu. Unajua kamtaji yani hali ngumu mwangu mwenye ndo kama hicho ndugu yangu mtu kubangaiza. Eh? Kwa maisha yetu kama hivi aka kamtaji aka. Nimekopa tu ndio nikapika pika nikasema sio mbaya. Eh? Hai Mungu wangu ndio umenipa na hii hela kubwa ndugu yangu nataka niingie Zambi. Ndio nilokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu umeshindwa kupita hata gengeni ukanunua hata nyanya. Yaani hapa nilipotoka nyumbani sijapitia nyumba yoyote. Ndio mguu umefikia hapa. Mtaji wenyewe kubangaiza ndugu yangu. Eh? Pa change kama hivi nimeuza nitakiwa nilipe huko nilipe huko basi shika wewe utaniletea mimi nakuamini au mimi nije nichukue baadaye hapana hapana mimi nitaitumia ndugu yangu taingia zambi bure kama mama anawasiwa na wasiwasi hapana bora tu kae nayo mimi utaniletea mimi nakuamini mume kwa kazi kwa hali ngumu kweli kwa hapa ndo libangaize ndo tule na mume wangu maisha yaendelee muone hicho eh kwa kiasi fulani mtaji bado naunga unga Unge niunga basi hata tumaandazi. Asante la, lakini ndo maisha. Basi ae. Ae, asante. Badae. Aya. Foto. Dada, una shida na 1030. 1030. It's finished. Una shida nayo. Jana sasa nimekupa hela. Ndio. Unaenda kufanya nini? Sasa unaenda kusuka, naonyesha kitu kusuka hiki. Sijakupa ndio, lakini hapo kuna mambo tu yaliingiliana. Sina hela ya kusuka. Wewe dadangu wewe ndio unaniambia hivyo. Sina hela kuchezea. Kwa hiyo nipeni dadangu. Wewe kwa sababu una uwezo umeamua kuzichezea hizo hela. Sio kwamba nachezea lakini hata nikiwa na shida si unanisaidia mdogo wako. Sina hela wewe nenda. Basi haya ngoja niende. Basi mimi nitaenda kuipatia wapi? Utanyoa mwenyewe. Haya. Bora niruhusu kabisa niondoke. Eh nenda. Nenda. Yesu. Shika. Katoa kwa kesi la pili. Wala kuifungua nyingine hapa. Eh. Na hela kikoba huyo. Eh, ndio wangu anapenda kuomba huyo. Eh, jamani aolewe. Basi pia. Eh, wangu nimerudi. Eh, karibu kipenzi. Safi. Mbona sasa unaingiza ndani? Biashara leo imekuwa ngumu mpaka jioni hii hamna watoto wanakuja kununua wala mtu. Sasa kwa hapo mpaka kesho tena. Tungevumilia vumilia kidogo hata mpaka saa 2 saa. Eh, ila tuachane naye. Ndio. Eh, wewe. Sasa ndugu yangu naletea la. Saa zile mkuja na 5000. Saa hizi unakuja na 10000. Haya mimi hizo cheche na sio wapi? Mimi sio kwamba sije. Mimi sije kukulipa lile deni. Mimi kama shoga yako.
Shika kwanza. Kwa hiyo wewe umeniona mimi masikini sana. Kukuelezea shida zangu, unaenda unaokota hela huko unaletea kwamba mimi unisaidie. Nimekuambia masikini hata kama nimekueleza. Kwa hiyo wewe ndio mchepu wangu, sio? Sasa shoga yangu, mimi bwana nikikosega kule nakuja na kopa alafu unanipa. Tofautisha kati ya sambusa na hela mama. Mimi sio masikini mwakuja kuniletea eti unaletea msaada mimi wewe. Mimi hapa mnagombana kwenye biashara. Mume wangu, huyu dada kaja asubuhi kanunua sambusa vizuri. Kaenda nyumba tena akawa ana change. Sasa hivi hata nauli na ile tena ndio nimekuletea msaada. Chukua hii hela. Mume wangu huyu. Wewe dada, umeona sisi tunaombaomba mpaka unakuja kuleta msaada? Eti nimekaa kama shoga yangu. Shoga yako toka lini? Mume wangu mimi nishakwambia rafiki yangu. Huyo si jirani tu. Sasa wewe mambo ya watu wa ndani mpaka unaenda si msikitini makanisani kwenda kuombea. Imetoka wapi? Hii ni ya kwangu mwenyewe, nimeamua tu nimsaidie shoga yangu. Toa uchawi wako wewe, nyie ndio wanga wenyewe. Yaani nyie ndio maana mume wangu afukuzwa kazi, inawezekana mnahusika nyie. Nimekwambia tu hapo kama kamtaji kana sumu umeenda kuleta hela yako. Hebu tuue sasa. Kwani mtaji tu umemwambia umeisha ndio anaenda kuchukua hela? Sisi tumeomba hela yako. Hebu acha kutuchuria na wewe bwana, au unataka kisirisiri? Koma kabisa tena usitulete mazoea. Mimi shingapi? Mchawi. Hata shingapi na kuhusu mume wangu ndio ndani na wewe. Kiasi cha wana. Yaani watu wengine wanaletaga zalao, wamwona kwamba sisi tuna shida sana. Mama, sisi sio waomba. Yaani mama ndio tumelizika na shida zetu. Ndio. Mama ndio anafukuzwa kazi au?